visa vya punda kuibwa na baadaye mizoga kupatikana msituni bila ngozi vimekithiri katika maeneo ya Loima, kaunti ya Turkana. Na mwizi huu umetishia kumaliza punda katika kaunti hii. Kutokana na hali hii, mzee mmoja mkongwe amejitwika jukumu la kuchunga punda zaidi ya elfu tatu wa kijiji kizima ili kuzima uhalifu huo. Hapa ni eneo la Lochor Emian, eneo bunge la Loima, wadi ya Lokiriama Lurengipi katika kaunti ya Turkana. Punda hawa wamekusanyika hapa kwa malisho baada ya wizi wa punda kukithiri hapa kwa muda wa miezi saba iliyopita. Kuna wakati mapunda 500 ilitoka hapa na zikaenda. Nyuma yake tena kuna wengine karibu 40 mahali naitwa na Totoereng na ikaibiwa isikaenda. Hata zingine zilikuwa ni yangu mwenyewe. Punda huwa wa msaada mkubwa wakati wa kuhamahama kwa minajili ya kubeba mizigo, wagonjwa na hata watoto wadogo. Na wanapovamiwa na kuibwa, wafugaji huumia. Sasa kama punda yetu itamalisika, tutawabeba watoto na nini? Tutaenda mtoni kuchota maji na nini? Kwa kawaida punda huwa hawalindwi na mchungaji wanapokuwa malishoni, na hiyo imekuwa nafasi nzuri ya wezi kuiba kwa urahisi. Hata hivyo, kama njia kuzuia wizi zaidi, wazee wa kijiji cha Locheremeyano wameazimia kumtwika jukumu Longole Alolima, mzee wa miaka 71, kazi ya kulinda punda. Kila macheo hadi machweo, yeye huwafungulia na kuwafungia. Kitambo, punda walikuwa wanaenda malishoni peke yao. Hakuna mtu alikuwa anawachunga. Wakirudi jioni wanapata wamepunguka juu ya wizi. Wazee wakaamua kumchagua yeye kushughulikia punda, awe anafungua asubuhi na jioni anarudisha. Japo hatua hii inaonekana kuwa suluhisho ya muda tu, wanaharakati wanasema uwepo wa kichinjio cha punda lodwa umechochea pakubwa wizi, kwa sababu bei ya ngozi ya punda ni ghali kushinda punda aliye hai. Hao watu watawana aje na nyama? Hao haja yao ni ngozi ya punda. Sasa hatujaelewa ya kwamba hii ngozi, kwa nini ngozi inakuwa juu kuliko punda? Licha ya mzee huyu kujitolea kulinda punda wa kijiji kizima kila siku, wanasema halipwi chochote. Wakazi hawa sasa wanaitaka serikali iweke mikakati kabambe kudhibiti biashara haramu ya ngozi ya punda, kwa lengo la kulinda vizazi vijavyo vya wanyama hawa. Licha ya umri wake, mzee Longole Topos Lolima ameamua kujitwika jukumu la kulinda punda wa kijiji kizima. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka Locheremeyan, iliyoko eneo bunge la Loima, kaunti ya Turkana.